constituents in Kiambu County are optimistic following the commencement of construction of a modern market by the national government, putting an end to years of struggle. Now, according to the area MP, Gabriel Kagombe, the government, under the leadership of President William Ruto, has allocated about 50 million shillings towards the construction of the market in Mutati Village, Kiamangi Ward. Speaking at the groundbreaking ceremony for the project, Kagombe highlighted the fact that small traders in the region will benefit from a conducive operating environment to sell their goods. Na hii mradi wa soko hii iko wakati ilikuwa na ilikuwa tu ilikuwa wakati mwingine tulikuwa na kazi na mwingine ilikuwa tukumbuka lakini soko ikumalizika na tutakuwa na shida hata saa hizi tunakuwa na shida sana na ningeomba sana achichughulikie kama sisi youth ndio tuweze kujiinua na ndio tuweze kujifanya biashara zetu wakati tulikuwa tunatembea hapa tukiomba kura tuliahidi hawa watu wa Gatundu South ya kwamba tutawajengea soko na siku ya leo umetimiza ahadi ya watu wa Gatundu South hakuna mwananchi devolved na hakuna mwananchi wa serikali kuu mwananchi ni mwananchi kazi yetu sisi tuliochaguliwa ni kutumikia wananchi na tunatumikia wananchi kwa njia iliyowekwa kisheria. Indeed, such infrastructure like markets being key, especially when it rains like it is doing.